Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa wa Afrika Mashariki, management na uongozi na watendaji wote wa wizara hii. Tambue pia uwepo wa waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote kutoka SMT na SMZ. Lakini pia nitambue uwepo wa makatibu wakuu viongozi Dr. Kusiluka na Engineer Zena kutoka SMT na SMZ, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wastaafu mliopo na wastaafu ambao wako nasi hapa. Tambue pia uwepo wa mwakilishi wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Rabia Abdallah Hamid, ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha siasa na uhusiano wa kimataifa, lakini na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mliopo na viongozi wa vyama vya siasa vyote vya Tanzania, tunatambua uwepo wenu. Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya kudumu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, na mbunge wa Namtumbo, lakini na wabunge wote mliopo nasi, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi za serikali na taasisi za umma na sekta binafsi, Mheshimiwa Dr. Ahmad El Badawi, amidi wa Jumuiya ya Wanadiplomasia nchini na balozi wa Muungano wa Visiwa vya Comoros, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, waheshimiwa mabalozi wetu wa Tanzania wanawakilisha nchi zetu nje, waliopo na waliostaafu, viongozi wa dini mliopo hapa pamoja nasi, wazee wa Dar es Salaam, wawakilishi wa sekta binafsi, wadhamini wa shughuli yetu hii, ndugu zangu wanahabari, vikundi vya burudani mlioshiriki katika uzinduzi huu, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, baada ya shukrani kwa Mungu, niseme kwamba leo ni siku ya kihistoria kwetu Tanzania, ambapo tunazindua sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 toleo la 2024. Sasa kabla sikuendelea, mmeona hapa katika viongozi wakuu wa nchi wanne kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niko mwenyewe, lakini wana salamu wamenipa niwaletee. Mheshimiwa Makamu wa Rais anawasalimia sana, alitaka sana kuwa nasi hapa, lakini nimemtuma kule Brasilia kwenda kutuwakilisha katika mkutano wa awali wa kusanya maoni ya mkutano wa COP30 katika nchi 3 za Afrika zilizoalikwa kwenye mkutano ule. Tanzania na situmo, na Makamu wa Rais ametuwakilisha huko. Lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna jambo kubwa la wananchi, nimemtuma awe na wananchi kule, na Naibu Waziri Mkuu anayewakilisha serikali bungeni. Ndio maana leo hatuko nao hapa, lakini wanaleta salamu zao nyingi. Ndugu zangu, uzinduzi huu tunaoshuhudia leo unatokea miaka zaidi ya 20 tangu kuzinduliwa kwa sera ya nje ya mwaka 2001 kule Ngorongoro tarehe 30 April 2001. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza wote mlioshiriki kufanya mapitio na kusahihisha sera hii tunayoizindua leo. Pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri Mahmoud Thabit Kombo, mawaziri na manaibu mawaziri waliokutangulia na waliopo, management na watumishi wote wa wizara kwa kufanikisha upatikanaji wa sera ya nje toleo la mwaka 2004. Hongereni sana. Nimefurahi kuona mmealika wote walioshiriki kutoa michango na maoni yao katika maandalizi ya sera hii. Ni imani yangu kuwa michango hii imesaidia kuwa na sera yenye sura, matamanio na matakwa ya wananchi katika mwelekeo mpya wa kidiplomasia. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar
na wageni waalikwa, mtakubaliana nami kuwa mabadiliko makubwa yametokea ndani ya nchi yetu katika miongo miwili iliyopita. Ndani ya nchi yetu tumeshuhudia mageuzi makubwa ya kiuchumi yaliyotoa nchi yetu kutoka kundi la nchi maskini na kuhamia nchi za uchumi wa kati, ngazi ya chini. Mageuzi haya yamekuja pia na mabadiliko ya muundo wa uchumi wetu, yani economic structure, ambapo tumeshuhudia kupanuka kwa sekta za msingi kama kilimo, utalii na viwanda, na kuibuka kwa sekta mpya za uchumi wa buluu, uchumi wa kijani, uchumi wa kidigitali na sekta za ubunifu, sanaa na michezo au creative and entertainment industry. Mabadiliko haya ya ndani yamelazimu kupanuka kwa mahusiano na mashirikiano kati yetu na nchi nyingine na yale ya mashirika ya kimataifa. Mahitaji ya uwekezaji yameongezeka, hali kadhalika mahitaji ya masoko ya bidhaa zetu huko nje. Mabadiliko mengine duniani ni kuibuka kwa matishio kama ugaidi na uhalifu wa kimataifa, uhalifu wa kimtandao, majanga ya afya au maradhi, majanga mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa nishati. Mageuzi hayo yote yanahitaji mbinu na mikakati na maarifa mapya ya kukabiliana nayo. Nje ya Tanzania, dunia nayo imepitia mabadiliko makubwa sana tangu tulipozindua sera ya mambo ya nje mwaka 2001. Sote ni mashahidi wa namna mnyororo wa thamani wa dunia na mnyororo wa ugavi wa dunia ambao awali ulikuwa na utulivu na kutabirika, sasa umevurugika kidogo. Vita vilivyotokea huko Ulaya na Mashariki ya Kati vimevuruga masoko na bei za vyakula, ikiwemo ngano, sukari na mafuta ya kuendeshea magari au mitambo duniani, na hivyo kupandisha gharama za usafiri na usafirishaji. Na ndio maana kuna sera mpya ya kidunia ya renewable energies na kuachana na mambo ya fossil oils na mambo kama hayo. Kuongezeka kwa bei za bidhaa hizi kumeathiri uchumi wa nchi nyingi duniani, ikizingatiwa kuwa bidhaa hizi zina uhusiano mkubwa na shughuli za viwanda. Kuibuka kwa vita vya kiuchumi kumepelekea kuongezeka kwa sera za ukiritimba na uhodhi, yaani kudhoofisha mfumo wa biashara wa dunia na kuathiri mizania ya ushindani wa kibiashara. Lakini pia imeathiri ile ahadi yetu ya utandawazi. Mathalan, mabadiliko ya mitikisiko yote hii imepelekea nchi kubwa duniani sasa kupigana vikumbo katika kutafuta, kuhodhi na kudhibiti vyanzo vya uzalishaji wa nishati au madini ya kimkakati ambao ni muhimu kwa ajili ya mapinduzi ya nishati kuelekea nishati ya kijani au green energy. Sasa tukio hili limebadilisha pia hali za siasa ulimwenguni. Huko nyuma, wakati tunatafuta uhuru au tulipotawaliwa, kulitokea neno linaitwa Scramble for Africa, lakini wakati ule ni scramble ya kutawala bara la Afrika. Sasa hivi kuna Scramble for Africa kwa ajili ya kutafuta mambo ya kiuchumi, hasa haya madini ya kimkakati. Kwa hiyo nasi kama sehemu ya dunia lazima tutupe jicho kwenye eneo hilo na turekebishe sera zetu za mambo ya nje. Hali hii inaweka dunia katika mtihani wa kuhakikisha usalama wa nishati na ni hatari kwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania kuachwa nyuma. Eneo lingine ambalo limeibadili sana dunia na tishia usalama wa dunia na nchi yetu ni eneo la mapinduzi ya teknolojia. Mbali na mazuri yaliyoletwa na teknolojia ya habari na mawasiliano tunayoyafurahia, teknolojia mpya pia zimekuja na changamoto kubwa za kiusalama, nalo ni eneo la kulitupia jicho. Matumizi ya teknolojia ya akili mnemba, teknolojia za ndege zisizo na rubani
na matumizi ya sarafu za kidigitali cryptocurrency zimeonyesha uwezo mkubwa wa kutumiwa vibaya na kuhujumu au kuathiri uhuru na usalama wa nchi zetu. Kwa hiyo nako tunatakiwa tuwe makini na tutupie jicho. Vinginevyo au nyingine, iwapo hapatakuwa na mfumo wa kimataifa wa usimamizi au udhibiti, mabadiliko yaliyotokea yataendelea kutokea na yanaendelea kuathiri dunia kwa ujumla. Tunashuhudia sera za dunia kubadilika. Badala ya kufanya dunia kuwa kijiji na dunia kuwa ni sehemu ya utu, umoja na mshikamano, kuheshimiana na kustiriana, sasa tumekuwa na sera za kujihami. Kila mmoja anajihami upande wake, na tunaweza kusema kwamba ule utandawazi tulioahidiwa kwa kiasi fulani umetufikisha pahali alafu ukatuachia. Sasa dunia imegawika kwenye makundi matatu makubwa: the Global West, Global East na Global South, ambazo zote zinakwenda na siasa tofauti za kuwindana na kuviziana. Kwa hiyo hilo linalazimisha nchi kama zetu kuangalia pia sera zetu za mambo ya nje. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na waheshimiwa wageni waalikwa, niyoyaeleza hapa yanatulazimu kama nchi kujipangua na kujipanga upya kukabiliana na mabadiliko makubwa yaliyotokea na yale yanayokuja mbele yetu. Hatuna budi kuazima ile busara ya mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyotuhusia kwamba hatuna budi twende na wakati. Alipozungumza na wazee wa Dar es Salaam tarehe 25 Februari mwaka 1991, katika hotuba ile alisisitiza juu ya umuhimu wa kwenda na wakati, na hayati Mzee Mwinyi alisema, na ninanukuu, kwamba tabia ya wakati ni kama ile ya bahari. Bahari inakupwa na kujaa mpaka ukingoni mwa maji. Baadaye hukupwa pole pole mpaka kufikia wakati kawa maji yote yameshaondoka ufukweni. Samaki werevu huondoka nayo hayo maji wakati yanapoondoka, vinginevyo hupwelewa kwenye ufukwe. Yaani yakijaa maji samaki werevu huja nayo, na yakitoka maji basi samaki werevu huondoka nayo. Samaki watakaozembea kufuata maji watajikuta wamechelewa, wanatapatapa juu ya mchanga wakati maji hayo hayapo. Hivyo sisi wa Tanzania lazima twende na maji yanavyokuja, tuondoke na maji yanavyokuja, na ndiyo maamuzi ya kurekebisha sio tu sera hii ya mambo ya nje, lakini sera nyingi tumeweza kuzirekebisha ili twende na mkumbo wa maji unavyokuja na maji yanavyorudi. Hatupaswi kupwelea. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na waheshimiwa wageni waalikwa, nchi yoyote ina sera kuu mbili: sera ya ndani na sera ya nje. Sera hizi mbili zinapaswa kusomana, haifanikiwi moja bila nyingine. Tumefanya mageuzi mengi ya ndani katika kipindi cha miaka 20 toka sera hii imetungwa, na kwa kutambua hilo tuliona haja sasa ya kurekebisha sera ile ya mwaka 2010 na kuelekeza kuwa katika maandalizi ya sera hii ni lazima kupanua ushiriki wa wadau na wananchi katika kuandaa toleo hili jipya. Ushiriki wa ujumuishi wa wadau wote ndio msingi wa sera nzuri. Nashukuru tena wizara kwa kufanya makongamano ya wazi ya kukusanya maoni ya wananchi na wadau mbalimbali yaliyorushwa mubashara katika televisheni zetu. Tuliruhusu pia maoni kutolewa kwa njia ya mtandao. Lengo letu lilikuwa ni kutoa fursa kwa kila aliyetaka kushiriki kwa kutambua ukuu wa sera ya nje na nafasi yake katika ustawi ama kudhoofisha nchi yetu.
Tulitaka kila mmoja ashiriki kuandaa hatma ya nchi yetu. Sasa, mbali na kuhuishwa kwa sera hii, kuna hatua ambazo tumeanza kuzichukua ili kurekebisha wizara itakayoratibu utekelezaji wa sera hii. Baadhi amezitaja Mheshimiwa Waziri, lakini nataka niseme kwamba tuliunda kamati ambayo iliongozwa na Balozi Yahya Simba ya kufanya tathmini ya utendaji wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na kushauri juu ya aina ya mageuzi yanayotakiwa ambayo tumeanza kuyafanyia kazi. Lakini pili, tuliongeza idadi ya mabalozi wapya wakiwa na umri kati ya chini ya miaka 55 ili kuipa diplomasia yetu uhai mpya na endelevu kwa kujenga kizazi kipya cha mabalozi. Lakini tatu, tumepeleka maafisa wa kutosha katika balozi zetu nje. Kulikuwa kuna balozi zina watu wawili, balozi na mhasibu, huyu yupo yule hayupo, lakini sasa balozi zote zina watu, si wa kutosha kabisa, lakini zina watu wa kuendesha kazi zetu. Lakini vile vile, mbali ya masuala hayo, tuliangalia maslahi ya wanadiplomasia wetu pia. Tukiangalia sera 2001, jambo tunalojivunia ni uimara wa misingi ya sera yetu ya nje iliyowekwa na waasisi wa nchi yetu. Kutokana na misingi hiyo imara, nchi yetu imeweza kupata mafanikio makubwa kwenye sera ya nje. Tumeendelea kuaminiwa, kutumainiwa na kutabirika. Mipaka ya nchi yetu imeendelea kuwa salama, ilhali uhusiano wetu na balozi zetu au na majirani zetu na nchi nyingine umeshamiri sana. Hadi sasa Tanzania ina balozi 45 nje ya nchi na konseli 3 pale Dubai, Lubumbashi na Guangzhou. Vivyo hivyo, idadi ya mabalozi au balozi za nje zilizopo nchini ni 65. Hali kadhalika, mafanikio yetu yanajidhihirisha katika idadi ya mikataba ya kibiashara na uwekezaji na mahusiano ya kidiplomasia ambayo tumeingia na nchi marafiki. Mwaka huu, kuanzia mwaka jana, tumekuwa tukisherehekea miaka 60 ya uhusiano wa Tanzania na nchi mbalimbali. Katika miaka hii 60, niliwaagiza wizara waanze kufanya tathmini, yepi tumefanikiwa, tumeyafanya vizuri, na yepi hatukufanya vizuri. Makubaliano tulioingia na nchi mbalimbali, yepi yametekelezwa, yepi bado, na tuweze kuangalia vipi tunaweza kuyafanyia kazi vyema. Lakini katika kipindi hiki tumekuwa vinara na sauti ya kutumainiwa kwenye majukwaa ya kimataifa ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa mfano kwenye majukwaa ya usalama wa nishati, majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, Women Economic Empowerment, lakini pia majukwaa ya afya ya jamii. Tanzania imekuwa na sauti hususan afya ya mama na mtoto na kukabiliana na majanga ya maradhi. Haishangazi hata kidogo kuwa tumeendelea kutambuliwa na kuaminiwa katika nafasi mbalimbali za kimataifa. Maeneo mengine Tanzania inakoongeza sauti ya utetezi ni kwenye jukwaa la kusimamia haki za wanawake na watoto ya Generation Equality Forum, tukisimamia eneo la haki za kiuchumi au economic rights and justice. Tanzania tumekuwa kinara wa kuweka mipango inayojumuisha vijana na wanawake kwenye soko huru la biashara ndani ya Afrika. Tumekuwa kinara pia wa nishati safi ya kupikia katika bara la Afrika. Lakini vile vile Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ni mwenyekiti wa Global Partnership for Education, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee la SADC. Ni heshima tulionayo Tanzania. Spika wetu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Lakini kama mlivyosikia, tumekuwa tukishika nafasi kadhaa katika taasisi mbalimbali ikiwemo ya WHO, ambao uchaguzi wa kwanza Tanzania tuliingia, bahati mbaya kazi ya Mungu ikapita,
lakini tumeingia tena kwa uwezo wa Mungu. Lakini vile vile, na hapa kwa dhati kabisa nataka nimshukuru Rais mstaafu. Nilipomuita kumpa kazi hii ya kuwa meneja wa kampeni kwenye kampeni ya Profesa Janabi, angeweza kuniambia nina mambo tele ya kimataifa huko, nina Jakaya Kikwete Foundation, nina hiyo sijui taasisi ya elimu duniani, nina jambo gani, lakini akasema yes, nalibeba na nitalifanyia kazi. Tunakushukuru sana. Tunajua kwenye Jakaya hakuna kushindwa. Tunakushukuru sana. Alitumia weledi wake wa diplomasia, muda wake, busara na kuongoza mikakati ya timu ya kampeni. Tunashukuru sana. Lakini katika maeneo mengine, Mheshimiwa Libereta Mulamula yuko wapi? Kama nilimuona kwenye mabalozi. Na yeye juzi tu hapa amepata nafasi ya mjumbe maalumu wa AU kwenye mambo ya wanawake na usalama barani Afrika. Tunakushukuru sana. Lakini kuna Watanzania wengi ambao tumeweza kuwasogeza na wameshika nafasi mbalimbali katika majukwaa ya Afrika na majukwaa ya kimataifa. Aidha, mwezi wa 8 mwaka 2024, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilichaguliwa kwa mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa Jumuiya Afrika na mjumbe wa Baraza la Ulinzi na Usalama la Umoja wa Afrika kwa vipindi viwili. Na mwaka huu pia tumeingia kwenye Bureau ya African Union, ambapo inshallah Mwenyezi Mungu akiidhinisha tutachukua mwenyekiti wa Umoja wa Afrika mwaka 2028. Kwa hiyo haya mafanikio yote ni utekelezaji wa sera yetu ya mambo ya nje iliyoiweka nafasi ya Tanzania kwenye majukwaa mbalimbali na kuweka heshima ya taifa letu katika majukwaa ya kimataifa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na waheshimiwa wageni waalikwa, pamoja na mabadiliko haya makubwa yaliyotokea, tumebaini kama walivyobaini wenzetu mwaka 2021 kuwa misingi ya sera yetu ya nje ingali thabiti na halisia. Kilichohitajika ni kufanyika kwa mabadiliko na kuendana na wakati uliopo au nyakati mpya. Kwa ajili hiyo, mwaka 2021 misingi hiyo ilipunguka kutoka 9 hadi 7 kuwa kama ifuatavyo, ambayo ndio sera tulioirekebisha. Misingi ilikuwa 7. Moja ni kudumisha uhuru, dola na kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2, kudumisha uhuru wa watu, haki za binadamu na usawa na demokrasia. La 3, kudumisha ujirani mwema. 4, kudumisha umoja wa Afrika. 5, kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na wadau wetu wa maendeleo. 6, kudumisha sera ya kutofungamana na upande wowote na ushirikiano wa nchi za kusini, yani South-South Cooperation. Na 7, kuunga mkono juhudi za Umoja wa Mataifa katika kutatua changamoto za dunia, usalama na amani. Kutokana na mazingira mapya ya dunia ya leo, hususan uvamizi mkubwa wa utamaduni na ustaarabu unaoendelea duniani, tumeona haja ya marekebisho yaliyofanyika mwaka